Naam, basi kwa mara nyingine tena hii ni sauti ya Kinta Kunte. Tukikuletea kitu hapa anaita Edge of Akram. Kama kawaida sehemu ya pili hii ni kutoka wakali kwanza, sambamba kabisa na mkali wangu anamuita Efron Move Star kutoka Mwanza. Bila kumsahau Lugi the Great Entertainment kutoka kule pande za Mwanza. Aya, bila kumsahau pia chali yangu wa kweli, huyu sio mwingine anamuita Spartacus kutoka kule Mbeya. Basi hii tunatembea nayo kwanza tukiwa tuna haraka kidogo, si unajua tena mambo ya mwendo kasi, ili tuweze kwenda sawa. Itakapokuja kung'aa, basi mambo yataenda fresh, au sio? Niko pia na yule mkali wao wanamuita Sambovo G, Young Mafi, DJ Mafi, King Can Kill the Leader of Tomorrow. Wote tukishirikiana pamoja kuweza kufanya mambo makubwa zaidi katika kitu hiki hapa wanaita Akron, ikiwa ni sehemu ya pili hii hapa kutoka wakali kwanza. Naam, basi Leo Chan anasema nishawahi kusikia kabla. Sasa wakati story zikiendelea, wajomba akiwa wamevamia pale ghafla, huku akicheka wakijiaminisha. Anasema huyu mtu hakuna chumba kwa ajili yake. Sasa atamuua na ataenda kaa naye kule chumbani. Sasa jaribu aone muziki hapo kana atafurahi. Akamwambia kwa ajili ya huyu mtu. Fu alisogea Mingzo. Ambaye Mr. Vipi jamaa akamleta pale UN. Kama unajua? Mimi najua hii ni kwa ajili ya boss yao. Na mimi nafikiri kwenye chumba changu pia kuna nafasi. Na nadhani mzee mkubwa hapa atamaliza. Itabidi ukae hapa kwa usiku. Mambo mengine atafuata hapo baadaye. Hai, kabidi apumzike na nini, akaletoa kinywaji na mtaalamu UN. Kamba hivi ni kweli huwezi kuelewa? Kamba ndio hivyo. Yeye ametoka kule Mido. Katikati kule mekuletea chakula pamoja na vinywaji wine. Vipi, umekuwa ukifuatilia habari za mambo yalikuwa yanatendeka kule boda? Agambe misinyu. Kwa nini? Hiki ni kinywaji, sio sumu. Nafikiri itakuondolea stresi na vitu muhimu ambavyo vilikuwa vikikusumbua. Nimekuambia rafiki yangu sinyu kinywaji, sinyu wine. Anasema katika maisha yangu sikuwahi kuona, wewe ni mtu wa kwanza sikuwahi kuona namletea kinywaji mtu alafu anakataa. Akamwambia okay, mimi nitakuja kuwa rafiki yako. Au unasemaje? Akamwambia bana, mimi baada ya usiku nitaondoka na utakao nione tena. Master Fu akamwambia huwezi kuondoka. Kwa nini? Lazima aondoke asubuhi, akiondoka hata kawa kutana. Akamwambia kumbuka Northern Desert. Wewe umetoka kule Northern Desert? Akamwambia ndio. Hata mavazi yako yanaonyesha kabisa kwamba wewe wapi ulikotokea. Hata jinsi mtu huyo alivyokuwa, anaonekana ni mtu mwenye uwezo. Kaambia sikiliza, hana mambo mingi sana. Ni mtu mpole kama jinsi anavyoonekana. Sasa inakuwaje? Labda tungepata hata nafasi ndogo ya kuweza kuongea. Kama lipi? Akaambia sio biashara yako. Sitaki uniulize maswali mengi namna hiyo. Vipi kuhusu wewe labda? Mbona ilijiambia kwenye mkono wako inakuwaje? Wewe si akataa kulichukua? Akamuonyesha action. Huko chini mkorongoto ukitembea. Watu walipapa sana. Kudadeki. Sio mchezo. Halo. Wewe. Akamwambia, hii sio jambia la kuliangalia kama unavyofikiria. Ni gumu kulitizama. Nasema huyu mtu kweli jambia za, laki siwezi kuliona na uhakika nitaliona. Haya kule kwa yule binti wanamuita Miss Dingling na kikosi chake, wanasema watakwenda kwenye kile chumba wao wenyewe. Wanasema ni wakati wa kwenda kutafuta chance ya action ili kufanya vitu ambavyo viko sawa. Haina shida, usio na wasiwasi. Mabinti wawili kabidi watumwe. Kikosi cha binti Dingling ni kikosi hatari sana. Sasa waliletewa taarifa, kuna mtu mwingine mpya ambaye amejitokeza. Umeona hiyo? Mabinti wakazidi kulisongesha. Wow. Halo. Wanataka waje kwenye mji huu. Umecheki hiyo?
Nam nam. Tena. Haya sasa. Kuinong, akaambia ni kule. Nikanga. Inabidi tuingie kwa kule. Au sio? Wow, sasa wakatizama huku na kule. Jinsi mambo walivyokuwa kucheki, walikuta mwenzao mmoja tayari habari yake wanamuita Yin Yu. Ah, nani kamfanya hivi? Binti ameletwa kwenye jeneza ili wachanganye. Wow. Inakuwaje hapa? Anasema hatimaye imekuja kuwa hivi. Nani amemua Yin Yu? Lazima watamdhibiti mtoto, vunja vunja mifupa yake. One by one, ina maana mmoja baada ya mwingine, wakifanya mchezo watakuja kufa wote. Sasa inakuwaje hapa? Yin Yu shi bei zhao bing ming. Nani atakuwa amemua Yin Yu? Tajia bu yao nang. Hakika ilichanganya. Akaambia jamani, kila mmoja anatakiwa aelewe. Na hiki ni kisu kimetumika kumuua mtu. Tena amemjeruhi kweli kweli. Akawambia, hawa ni wale Thousand Halls Diggers. Ni wataalamu wa kutumia yale vile visu 1000. Au sio? Anasema hebu tuangalie habari za Yin Yu. Sasa wakatizama, binti akatokea pale. Alivuta panga. Kataa kumletea bibia shida. We. Kamba jamani, acheni kupambana. Nini? Halo, zikapigwa mkono wa hatari. Cheki mambo hayo. Si mchezo. Ni waya waya. Se. Alimuonja kwanza kwenye mkono. Kuda deki. Da, sasa hapa inakuwaje? Akamba jamani, unajua hatupendi usaliti. Unamfahamu mgeni? Huyu mtu mgeni ambaye alikuja hapa, lazima yeye ndo atakuwa amefanya hivi, amemua Yin Yu. Walikwenda kutizama mwili wake tena kwa mara nyingine. Hebu mwangalieni tena kwa mara nyingine kwa uangalifu zaidi. Na mwangalie kisu jinsi kilivyokuwa kimezama. Au sio bwana? Anasema lakini kwa nini ameumia? Itakuwa ameumia kwa ndani. Anasema yeye alishawahi kwenda kule Jin Mao City kama mara 10 hivi. Anaelewa watu huku ndo wamekuwa wakitumia hizi zana zaidi. Au sio? Anasema ni kwa sababu ya haya aliyokuwa anaendelea. Lakini naamini kabisa hiki kisu jinsi kilivyokuwa kimewekwa, ina maana ni mambo magumu yalikuwa akiendelea. Lazima wafanye kweli. Na lazima walipize kisasi kwa hiki ambacho kimekuwa kitokea. Kambe lakini, binti, unafikiri tunafanyeje? Anasema, mimi siamini kama Yin Yu anaweza kujiua. Ni kweli, inawezekana binti atakuwa amejiua mwenyewe. Wanahisi inawezekana binti kajiua peke yake. Lakini kwa nini binti afanye hivi? Binti alipiga magoti na mnai, jeneza likuwa liko hapo. Ni kweli, binti, wao kwa maono yao, waligundua kwamba binti alikuwa amejiua peke yake. Lakini kwa nini binti afanye hivi? Anasema tena alijiua kule border town, kwenye mipaka nchi yao. Ina maana kuna jambo ambalo zito limempata, na ndio maana binti akafanya hivi. Lakini hivi vitu, huyu mtu tofauti aliyekutana naye ni mtu aina gani? Inabidi tufuatilie katika njia zetu tunazozielewa, ili tuweze kufanikiwa kujua hiki kinachoendelea ni kitu gani. Wow. Na naamini kabisa binti katika hali kama hii hawezi kufanya chochote kibaya. Na walimtizama mtoto wa kike namna hiyo, binti Yin Yu. Anasema kuna kitu ambacho binti alitakiwa atuambie. Kuna jambo alikuwa anataka kutuambia. Kumfunua mdomoni, alikuta binti kuna ujumbe uko hapo. Ikabidi wote wasogee. Hawa ni 6 girl hatari kweli kweli, walikuwa 7. Sasa mmoja Yin Yu ameshakufa. Huu ni ujumbe ulikuwa umeletwa na binti baada ya kifo chake. Mmoja wa shangwe.
Anasema hii ni kutoka Evil Sector. Ina maana wao ndio waliofanya haya. Evil Sector. Sector. Wao ni wataalamu wa martial arts duniani. Watu wenye uwezo katika mapambano. Sasa tutafanyaje? Na wameshaambiwa kwamba hawa ni Evil Sector ndio wamefanya kitendo hiki. Fu. Anasema lazima nikalitambue ile jambia ni jambia la aina gani. Fu. Alihitaji. Jamani mwizi, kumekucha. Eh bwana. Wewe pumbavu, unakimbiaje kama kichaa? Halo. Leta shida kweli kweli. Nitakuua. Aise. Wewe kuja kuiba hapa. Eh? Sasa, kaa chini basi tulia. Binti akamletea shida, nitakuua. Ngoja nikuue pumbavu. He, acha basa, ni mimi? Ah, ni wewe? Mungu wangu. Ulikuwa unaenda wapi huko? He? Wewe kaka vipi? Akamwambia wewe umenisababisha mimi niongee. Haya basi poa. Kwa nini uko hapa? Anasema usijali. Unajua unakimbia sana. Nilikuwa nakutafuta wewe. Sasa nimeona nikutafute kwa staili hii. Sio unajua tena meko. Alafu tayari nikajua hapa kuna majambazi, kuna mabandits. Ha? Nani yuko hapa mwingine? Anasema ah. Eh, kucheki hivi. Kuna watu tena wako. Woo! Kama na binti. Nilikuja si. Silaha za kueleweka mzee nani? Hey, hizo dazi. Ciao. Hello. Jamaa anazama ndani. Sasa fu ni hatari. Akaambia nafikiri watakuwa wako maeneo haya. Hawa wanatafuta. Hebu tafuta haki. Watu hao wanao kufuatilia ni nani? Aha. Yosha Fungliu Zhai. Akamwambia unafikiri kwa ajili ya mapenzi mimi nitaogopa? Haya kukakucha. Asubuhi akatoka na binti. Kama kawaida. Anasema nafikiri sasa. Kwa nini unanifuata tu huko kila mahali na kuenda? Anasema mimi nataka ku advance, unajua? Napenda sana kuwa karibu yako. Alafu nataka uwe partner wangu. Yaani kweli kabisa ndio kama hivyo. Wanazidi kulisongesha mdogo mdogo. Fu hataki utani. Anasema mimi naona kabisa wewe sio mtu wa kuogopa. Na kuona kabisa ni mtu uko makini uko sahihi. Na unajua nini unafanya? Mara kageuka pap. Kamba wewe. Kitu gani unafanya wewe? Eh? Kwa nini unifuatilia unanitrack? Kokote binti anambia mimi nitakufuata kokote unakoenda wala hata siwazi. Eh? Unasemaje? Binti ameamua kumfuata. Chezea bangili zake, safari inasonga mbele. Wewe hata ukimbie mpaka wapi? Lakini mimi naona kama vile kuna watu wanakufuata. Niambie. Wewe acha kunifuata bana. Njia zako. Mara ghafla. Hey. Wamefika mzee. Ambe nini? Ladies, mabinti. Niliwaona usiku uliopita. Wakatuma vitu. Halo, zimepita. Kibo cha ndede. Ninomo uchali. Anatembeza vitu mbaya. Wakatoka mwingine tena. Sasa timu yao ni balaa. Tizama mkono unavyotembezwa hapa babla. Ni shida. Halo. Tende sawa. Abo. Kibo cha ndede. Ni mashida. Abo. I say. Moto. Alipewa moja. Iyo. Say. Tende sawa. Kamrudisha. Say. Walikula shughuli. Si mchezo. Ninaoma nomani. Eh bwana. Halo. Kichapo kinatembea. Baba la baba. Abo. Ambe se, huyu mtu ni hatari. Yani ana zaidi ya stepu 100 za mapambano. Akaleta na kwa kiu. Akazuia yu. Akamtoboa kidogo. Binti naye ni shida. Kambo sorry. Nimemiss. Umemiss tena kambo ni kitani. Wao wametoka Ding Family Skills umetoa wapi style? Ding Family Skills. Hao jamani hatari katika mapambano. Cheki mambo haya. Wow. Yep. Inakuaje hapa? Kichapo kinatembea. Baba la baba. Wow. Binti anataka kupotezea. Kuna ni pia nao. Ha? Hui si renda. Akamwambia wewe sio mtu ambaye alikuwa anakutarajia. Kwa nini unafanya hivi? Aya. Bwana sasa. Binti anasema service kwa sei. Haki ya Mungu. Naye ni wale wale. Nataka tume kitu. Akaipeleka hiyo mzee akasema hii. Aizungusha namna hiyo.
Achalina aliona. Kaingia kwa wenzake. Wow, inakuwaje? Nenda. Brother, uko salamu? Anasema tuko sawa. Unaona umeshaumia hapo? Samani bana, samani kuswili. Saka shanga binti yuko upande gani? Lakini binti naye sio mzuri kwake. Akamba mbona unatumia ding family skills? Style anazotumia, akamba ngoja nikusaidie, akamba usinisaidie. Acha ndo nzidi kuingiza ndani. Kaa mbali na mimi. Sitaki company na wewe. Usinizoe. Binti akachukia sana. Kwa nini mtu anamfanyia hivi? Inakuaje? Haya sasa. Kikosi kile cha mabinti sita. Sasa hivi walikuwa saba, mmoja ndio hivyo wamedanja, wakarudisha ujumbe. Kikosi kile wale 36 walikuwa wameshaondoka. Ina maana wameshindwa kuitimiza ile kazi ambayo walikuwa wametumwa na bosi wao. Vipi? Merudi akaambia, "La." Wale Mulongo Mingzu sio watu wa kawaida. Imeshindikana. Huyu mtu ni anatoka evil sector na uwezo mkubwa sana. Tunafanyaje? Anaitwa Feng Fengxie. Memmisi akamba ndio. Tumemmisi mtu huyo. Feng Fengxie. Wanamuita Fu Fengxie. Sasa ikalia kwanza ni aje. E bwana. Wakati huo wakatizama anasema hizi ndo hatua zake. Tuli. Hatuna wasiwasi wote. Tutamfuatilia kokote anakoenda na uhakika hatutamiss. Hala Wuminju. Tutakwenda first place ili tuweze kujua hatua zake na mienendo yake. Ni lazima tumkamate tumpeleke kwa bosi. Na uhakika bosi atafurahi kujua huyu mtu tunampateje. Anasema kwa mara ya kwanza amekuwa akienda tofauti. Ni nini? Akamwambia kumuua yule mtu. Big boss. Atakipata hizo taarifa itakuwaje? Wow. Haya sasa. Anasema amesikia habari kama hizi na kupanic. Binti akamchukua, akampeleka, akamwambia basi ngoja nikupe dawa. Aye, kuna barua ambayo pia aliangalia. Huyu ndo big boss. Kenyi. Anasema Kenyi, hii ni nini tena? Huyu ametoka Ma family. Rujinshi. Anakumbuka muda uliokuwa umepita na muda mambo pia yamebadilika. Master, naomba unisaidie kutoka out. Akaambia nilishakwambia mimi sio master wako tena. Rujinbugoshi. Najua. Naye chibali. Mimi sasa hivi ni cripple. Sina mahali popote pa kuelekea. Najua kila kitu kimebadilika kule Jianghu. Dogo wa shengsha de. Na nakumbuka hizo nyakati za mwisho. Labda kuna kitu chochote nataka kufanya. Aishi tianji. Wewe unafikiri bado unafikiria kuhusu huyu mtu? Sasa wakati huo kinagunong na wakawa wamefika, anasema bana, watu zaidi ya 10,000 inamaana kwamba taro shajiunga nao. Kamba nyenye nendeni. Ama binti master amekuwa akiwatumia. Ni mtu mmoja hatari sana, usimwone hivi amekaa kwenye wheelchair. Lakini zamani alikuwa ni mtu makini. Anasema hata kule peponi nafikiri watakuwa akienda kinyume na karma. Maana watu walikuwa wanakuja katika mji huu. Sasa wao walikuwa kilinda hii mipaka yao ili mtu mbaya asiweze kuingia. Lakini hawa watu ni nani na wanatokea wapi? I say. Jamani, fanyeni haraka msonge mbele. Wanasonga mbele. I say. Huku wengine wakila viboko vya kutosha. Kichapo cha kueleweka. Baba la baba. Sio mchezo. Haya. Sukuma mzee. Yes. Wana msukuma boss. Cheki hivyo viatu vyao. Alafu hiyo kifaru hiyo. Ha. Na kichapo juu. Minyororo ya kutosha. Kabila gani hao? Halo. Hawa ndio walitakiwa kukombolewa. Na Fu Wuxiang. Lengo lake hasa ni kujaribu kuwasaidia watu hawa kabila lake ambao walikuwa kiteseka. Alikutana nao uso kwa uso, timu ya Manyamera. Eh bwana, who are you? Nani wewe? Atokai. Akambwe. Picha nje haraka. Sasa wanataka mblock. Kikosi cha mabinti nao walikuwa wanakuja maeneo haya. Sasa mziki wa Fu Xiong. Fu ni shida. Eh. Akambwe. Mister. Watakaje? Picha kaa pembeni. Sasa akijichanganya hapa naye ni mateka. Sio kitu kuuliza. Timu inakuja namna hiyo. Wow. Wakamzunguka. Yes. Ni shida shidani. Wow. Kinashita. Ha?
Akambe, ndio yeye kweli? Ni kweli ndio yeye. Mabinti akasogea aone mziki. Anasema kuna watu wengi ataweza kupambana nao. Huyu mtu ni nani? Akaambia kumbuka hapa ni katikati, tulia. Acha. Take down, mshuche. Panga. Halo. Akavuta panga yake. Tazama shughuli hapa. Watu walikula panga si mchezo. Akipandisha juu akishusha. Ni shughuli. Ni shughuli hatari. Tazama shughuli hapa. Babako anabinukia huko juu. Huyo alikutana na kitu, jamaa yuko juu yake, akavuta panga akamrudisha. Cheki mambo. Mamasta wakaingilia kati, panga zikatembea. Binti hakuwahi kuona style. Yeah! Hao ndo wanaitwa ding ding style. Cheki mambo haya. Baba na baba ni waya. Ngoma inapita, alikula baba. Si mchezo. Baba ya heshima. Halo, ni noma. Hey, ehe, tuende sawa. Hapo sasa. Hey, woo. Hey, woo. Koro boy, nam nam. Hey, watu wanakula shughuli mbaya. Hawakuamini. Huyo. Akachomokea kwenye ninga, akamtoa kwanza uboya. Akapanda binti mmoja hatari kweli kweli. Naam. Kula baba. Noma sana. Cheki mambo. Yes. Panga za ukoe. Namna hiyo. Abo. Woo. Twende sawa. Nikinyamrete akapita na unyole wa binti. Ha! Halse, huyu mtoto ni waya. Ni moto wa kuotea mbali. Nam. Alipomtizama ni binti ambaye anamfahamu sana. Kivipi, kiaje, ni kivipi, ni kinoma, ni kivipi? Hapo sasa. Baba la baba. Nini kinatokea katika sehemu ya tatu ya ngoma hii hapa? Ni mkali Kinta Kunte kutoka Tanzania. Sambamba kabisa na Young Mafu, utamkuta mbele ya move hii bila wasiwasi. Ni bonge la move, sio mchezo. Nini kitatokea katika sehemu ya tatu ya ngoma hii hapa Bablai? Wewe tu. Shei bu xia de yi chang ju yuan qi he chu 踪迹又将是非将乱流年里再难逃避书案上的那支笔没难记便也没提起有什么 描述分别的言语 天人为尽 西风里